Njia tatu halali za kutengeneza pesa mtandaoni hizi hapa. Je, umekuwa ukihangaika kutafuta njia halali za kutengeneza pesa mtandaoni ukiwa Bongo au East Africa? Basi uko mahali sahihi. Leo nakwambia njia tatu ambazo unaweza kuanza nazo bure bila kuwa na laptop wala mtaji mkubwa. Karibu FI Marketing. Na hii video nakwenda kukwambia njia tatu ambazo zinaweza kusaidia. Njia ya kwanza ni kutafsiri au kuandika content mtandaoni. Njia ya kwanza ni freelancing au kuandika makala, kutafsiri au hata kuchapisha data kwa watu duniani. Unaweza kuanza na tovuti kama Fiverr, Upwork au Okana. Kama unajua Kiswahili na Kiingereza uko tayari kuanza. Hii tunasema kwamba ni ile ambayo unaweza kufanya mfano blogging, au unaweza kufanya blogging kwa sababu najua kuna baadhi ya watu hawajui blogging. Nimeshawahi kufundisha jinsi ya kutengeneza blog na nitaweka link kwenye description. Nimefundisha jinsi ya kupost kwenye blog yako. Cha msingi ni kwamba una post na content zako zikipata views au post zako zikiwa zinapata tembeleaji utakuwa unalipwa na Google AdSense. Hii inafanyaje kazi? Ni kwamba kama unavyojua kuna ukiingia Google kuna baadhi ya website ukienda unasoma taarifa za mpira, za wasanii hivyo, tofauti na YouTube, nielewe hapo. Kwa hiyo zile ni blog au zingine ni website. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kuanza kwa njia hiyo, kuandika makala, ukawa unapata matangazo kutoka Google au hata kutoka watu wengine binafsi au makampuni binafsi ambao wanaweza kuja direct kwako na yakahitaji waweke matangazo yao kwenye tovuti yako. Kisha kutengeneza tovuti nimeelekeza, utakuta link kwenye description hapo. Hakikisha kwamba umeclick. Baada ya kutazama video hii unajifunza jinsi ya kutengeneza, na nitakuwekea profile nzima la blogging kwa sababu pale unajifunza jinsi ya kuweka blog yako na muonekano mzuri na kila kitu. Njia ya pili, kutengeneza YouTube channel. Njia ya pili ni YouTube. Kama unajua kutumia simu kurekodi, unaweza kuanza leo. Unahitaji tu account, idea content kama tech, elimu au maisha kila siku. Kia watch time ya masaa 4,000 na kutazamwa na subscribers 1,000 unaanza kulipwa. Njia ya pili ni ambayo wengi wanaitumia Bongo na watu wengi tuseme duniani, ni kufungua YouTube channel. YouTube channel kufungua inahitaji ulipe na nini, ni simple tu na simu yako, bando lako ndo malipo ambayo unatakiwa yalipe tu. Uwe na account ya Google au Gmail, then upo tayari kufungua account. Build brand yako, tengeneza kitu cha kipekee, apendezesha channel yako, weka color, uwe na brand color yako, then uanze post content na uanze kulipa. Njia ya tatu ni kuuza bidhaa au kupata commission. Ya tatu ni kuuza bidhaa na kutumia affiliate marketing. Unajiunga na program kama vile ya Jamia, Clickbank au Tushop. Alafu unapata linki, kila mtu akinunua kupitia wewe unalipwa. Hii ndio ile tunasemaga kwamba ile affiliate marketing, kwamba unaweza kwenda kwenye baadhi ya tovuti, mfano kuna Adistera, kuna hizo Clickbank, kienda kule unapewa linki, and ile linki unaweza kuipost hata kwenye magrupu ya Facebook, ukaandika, and watu wakaanza kuclick na wakikliki na unapata commission yako pale, unakuwa unalipwa kiasi chako pale. Kama unataka video ya kila njia kwa undani, drop comment hapo. Unataka kujifunza zaidi hapa chini, usisahau subscribe tips zaidi kama hizi kila wiki. Kwa kama unataka kujifunza zaidi niwekee comment hapo, unataka kujifunza zaidi.